Yes, sir. Emane, kama kawaida, nite DJ Maki, nite Jimashine, mzo idare ya Archie Production. Nakuja kitu nguvu sana, wane ita tomorrow when the war begini. Moja kata kitu bomba sana kutoka idara ni Archie Production. Napatika na pale pale Kariakoo, mitaa Likoma na Agri, kwa namba za simu, ni 0656-03-53-53. Tomorrow when the war begini. Kesho vita itakapoweza anza. Ehe. Hii ni kama hatua ya kwanza ya ile ambayo imetoka 2021 yenye kuitwa tomorrow wa vita ya kesho. Lakini hii wanasema kesho vita itakapoweza anza itakuwaje? Muone. Bwana kitu kimetoka nyuma kidogo, lakini tumeamua kuisogeza kwenu kwa mtindo wa HD ili atampate hatua hii ya kwanza. Na ile hatua ya pili ambayo imetoka 2021. Mimi naitwa Jimashine, DJ Mark Jimashine, mzee idara ya Artich, napatikana Kariakoo, mtaa Likoma na Agri, pale kwenye duka langu pale wanaita Artich. Kwa namba za simu ni 0656-03-53-53, lakini kazi hii pia unaipata Mbeya kwa James Madividia, anayepatikana pale Kabo njia kuelekea Soweto, karibu kabisa na benki ya NMB pale. Anauza ma collection ya kufa mtu, lakini pia yuko na duka lake wanaita James Classic Wear. Muone pale anauza nguo za kike na za kiume. Nendeni pale mkapendeze. Lakini Zanzibar niko na Badae Media, Kiembe Samaki, na pia tuko na Alibonge mwana kurekwe njia kuya kuelekea Nyarugusu Malik, yuko Migombani ya Zanzibar, anauza vipodozi na kukomisha fedha kupitia mitandao yote ya simu. Lakini pia tuko na Dogomu, ama unaweza kumuita Starboy, anapatikana maili 4 pale. Ukienda kwake unapata vitu vingi tu, lakini vikiwemo vinywaji baridi na mitindi nini, vinapatikana pale. Lakini pia tuko na Ali P, anapatikana maili 10 njia kuelekea Bumbwini, yuko na ndugu yake anaitwa Mahrez. Sehemu zote hizo ukienda unapata MTCD pamoja na vifuko vyake flash nini na kazi zote za madiji wakali ndani ya Tanzania. Na pia tupo na mtoto nguvu mwingine ambaye anaitwa Mr. Mbuba, anapatikana kule kijiji Sheli. Na pia tuko na Maluda, amerudi tena. Maluda amerudi tena kule ndani ya pande za Jangombe, anapatikana Jangombe huyu jamaa. Lakini pia tuko na mchizi wetu mwingine. Huyu ni mzamini namba moja kutoka Zanzibar, anaitwa Kanali. Kanali anapatikana Mtoni Branch. Ukienda kwake unapata vitu uji kabisa. Anauza vifaa vya kompyuta na kompyuta zenyewe. Lakini anauza vifaa vya simu, kama vile hard diski, vifaa vya simu, anauza memory card, anauza pia screen protectors, makava ya simu, USB cables, fast chargers, na vifaa vyote vya kompyuta, keyboard, mouse, kompyuta zenyewe. Maana mumuone huyu jamaa ni bingwa wa uzaji wa makompyuta yote. Lakini pia tuko na mzamini mwingine ambaye anaitwa Dr. Phone. Yeye anapatikana Bububu karibu na car wash pale. Yeye ni daktari kweli wa simu. Simu za aina zote anazitengeneza pale kwa kutumia kompyuta. Na pia anauza vifaa vya simu original, kama memory card original, flash original, na pia anauza makava ya simu original ya design yote, screen protector, USB cables, pamoja na vitu kibao. Mumuone Dr. Phone anayepatikana pande hizo za Bububu. Lakini jijini Dar es Salaam tuko na Niga Msafi, anapatikana kwenye flem zile za Augusta, flem namba 5. Ukiingia kwake unapata kazi zote za ma DJ wakali. Lakini pia tuko na Sanga kutoka ndani ya Puge Kinyamwezi, naye pia anatuwakilisha vibaya sana. Kitu nguvu hapa wanaita tomorrow when war begin. Inaanza hivi. Ni hatua ya kwanza ile tomorrow wa 2021. Hii tumeileta tena ikiwa na HD ya ukweli. Tunakuja hivi. Kampuni ya Omnilam Media pamoja na Archie Production, Screen Australia. Bwana hii wote wanatutengenezea kitu bomba sana kutoka idarani Archie Production. Sasa binti anaanza na kusema, sitaki ile jambo nilishikilie sana, ila najaribu kuonya wengine. Na rekodi hii kitu kwa sababu ni muhimu sana kwa upande wetu sisi wanadamu. Nafikiri sasa hivi naona ni njia pekee ya kueleza watu. Hii ndio njia pekee. Tunamaanisha jambo. Maybe. Wenda some of the things we've done. Nafikiri baada ya jambo hili kulimaliza, na marafiki zetu wote ambao sisi tumewapoteza, tutakaa pamoja kwa ajili ya kuhuzunika. Lakini mambo sasa hivi yamekwenda tofauti sana baada ya mambo kutokea. There's only one way to do this. Sasa kuna njia moja tu ya kutatua hili jambo. Yeah. Ili tuweze kurudi tena katika maisha yetu ya mwanzo. Ni kupambana vita. Sasa maisha mwanzo ilikuwaje mpaka binti anasema sasa hapa hakuna jinsi, ni vita tu.
Ni lazima wapambane vita. Hakuna jinsi, hakuna suruali. Sasa binti alikuwa ni mwendeshaji trekta mzuri sana, ni msaidizi katika familia yao. Wanaita tomorrow when war begin, ndio inaanzia hapa. Babake alikuwa ni fundi mzuri sana wa seremala, tengeneza mwenye uzio. Binti naye anasaidia saidia kukatakata mama nani haya kuni kuni nini, sometime hata kutengeneza uzio. Na ni mwendeshaji mzuri sana trekta. Sasa kapokea ujumbe, anaelekea maeneo ya Mirawi. Ni mzuri sana katika kuendesha pikipiki. Anaendesha pikipiki bibie. Anaendesha trekta. Yaani ni binti komando kweli kweli, ana utani. Huyo hapa. Sasa kuna ujumbe ambao ulikuwa umeingia kwenye simu yake. Ujumbe huu ni rafiki yake alikuwa amemwomba aje nyumbani. Eh, unasema hata na Kevin twende naye? I can't even help with this. Yes, anaweza kutusaidia katika mambo yetu. Dad went after them, so. Sasa binti alikuwa na rafiki, eh? Yaani huyu binti huyu ambaye ni rafiki yake na huyu ambaye tumemwona amekuja huko na pikipiki. Ana rafiki yake anaitwa Stu nani, lakini amemwomba ni pia awepo. Make walikuwa na ratibu safari kidogo ya kutoka ili kwenda kula bata nje ya maeneo haya. Wamekaa sana katika mitaa yao. Huu ni muda wa kutoka. Waende picnic, waende mahali kidogo. Wakafurahi. Ah, wanafanya kupinga. Not how I expected. Sasa wanataka nitarajie nini labda? Like, ila sasa hivi naanza kujihisi tofauti. Sasa hivi naanza kujihisi mimi ni mwanamke. More. I wanna be more. Nataka zaidi ya kuwa mwanamke. Yaani kwa maana nataka awe mama. Ooh. Sasa hivi imeshakuwa mkubwa na ana imani kabisa kwamba yule mchumba wake anampenda na anahitaji kuwa ni mume baadaye. Yaani aje kuwa mume wake. Dad. Na yeye aje kuwa mama watoto, anataka zaidi ya hapo. Ameona sasa panahitajika kutengeneza familia kwa sababu muda na umri ulikuwa umeenda na jinsi alivyo, najua na mwili mteke mteke usio kama mwenzake kakoma koma. Yeye anaweza kazeka mapema zaidi. Kwa hiyo alikuwa anataka mume. Sasa walikuwa wanahitaji kutoka, waende wakale bata na katika ushauri wa yule binti amuingize na yule mpenzi wake ili waende wakashauriana vizuri sana huko. Na kama ikibidi waende na Land Rover ya huyu binti ya nyumbani kwao. Sasa binti, chakula cha jioni ilibidi amwambie familia yake kwamba anataka atoke, waende na wenzake nje ya maeneo haya wakale bata. Na kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa anahitaji waende wakakae kwenye kambi kama wiki hivi. Porini huko. Lakini wazazi ilo pori ambalo kalisema, na anasema kwamba kipindi hiki anataka kwenda zaidi, na walishaye kwendaga siku moja wakapata tatizo kidogo, lakini wao wanasema wanataka kwenda zaidi ya porini huko. Baba alikataa kabisa. Aliona kwamba binti yake anaenda pabaya. Anaweza akajikuta anaingia katika matatizo. Sasa kwa binti alikwenda kuzungumza na mpenzi wake kumweleza kwamba kuna sherehe ama kuna kambi kidogo anataka aenda kaiweke, na alikuwa anamuomba mpenzi wake aende naye. Basi mpenzi wake akamkubalia, akamwambia sawa. Haina tatizo, tutaenda wote. Haina shida hii. Kwa hiyo amemkubalia kabisa kwamba hamna tatizo. Homa. Sasa waliona katika ili jambo wamshirikishe na huyo anaitwa Homa. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambaye anapatikana katika mji wao. Familia yake ni wanakijiji, familia yake ni wakulima. Ni kijana mmoja hivi mtanashati na istoshe, ni kijana ambaye haogopagi. Kwa hiyo kuwa na jemedari kama huyo, kuwa na mwanaume kama huyo, basi ni jambo zuri sana. Yeah. As a wife. Ah, basi alimwaga huyu afande kwa sababu ni mtu ambaye anafahamiana vizuri sana na familia yake, na kijana mkorofu kulikweli. Alikuwa ametoka huko gerezani ama kituo cha polisi. Sasa kamwibia funguo mzee. Oho. Cheka anachokifanya. Gari inaenda kugonga ile. Alafu anachukua ngazi huyu jamaa steremke. Yaani mradi tu kuumiza watu vichwa. Sasa ndio huyu hapa. Amekuja kumwambia bwana, vipi? Tuna hiki na kile ambacho sisi tunahitaji tukakifanye. Sasa naye utakuepo. Oh! Toba. Alikuwa amefungua nati bila kujua. Oh, anamuogesha.
anamwogesha naye anampaka maglisi yo kashamharibia nguo mwenzake. Well, that's four. Anyone else? Alisema tutakuwa neto. Wengine wako wapi? Fiona yuko wapi? Vipi kuhusu Fiona Maxwell? Seriously? Sasa wamekutana kwa ajili ya kuweza kuyapanga hayo mambo zaidi. Lakini wamekutana wanne tu. Sasa wanaulizana wakina Fiona wako wapi? Sasa ilibidi wampigie simu Fiona wamueleze kwamba wana safari, wanataka watoke kidogo. Na walikuwa wanamhitaji naye pia awepo. We like her anyway. Okay. Basi alisema sawa, ngoja basi nizungumze na mama. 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 Please go. Kuna marafiki zangu wanataka twende tukaeke kambi porini. Babe. Porini? Up in the bush. Seriously. Uko serious wewe? Admit it. Lee was an odd choice. Sasa kulikuwa kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Lee. Yeye familia yake ni ya Wachina. Yeye anahudumia katika hoteli ya familia na ni mpigaji gitaa pamoja na kinanda mzuri sana. Huyu kijana interesting. Kuwepo katika hii safari aliona kwamba inafaa sana kwa sababu ni mwenye akili mwerevu na hata istoshe ni shujaa. Sasa mama akajua kwamba ni oda inaagiziwa hapo, lakini ikawa sio oda. Akawa anamuomba azungumze na Lee. Tafadhali naomba nizungumze na mtoto wako. Mama si anauza hoteli, akajua kwamba ni watu wanataka chakula. Hey, Lee njoo hapa. I want Lee. Namtaka nizungumze naye Lee. Lee. This is Lee. Lee ndo mimi hapa. Oh. Good evening. Habari za jioni. Mimi naitwa Ellie Linton. I sat next to you. Nilikuwa nakaa na wewe katika dawati moja katika kipindi kile cha geography mwaka jana uliopita. Unanikumbuka? Longish dark hair. Yeah. Na longish dark hair, yani kwamba na nywele ndefu kidogo zenye weusi weusi. Ndiye. Sasa sikiza. Tunataka tutoke kidogo, twende tukatengeneze kambi porini. Na nimekuona wewe unaweza kutufaa katika safari yetu. Vipi?